Sawdust ama fumbi la mbao, kama vile unavyoona katika hii video, ni aina ya mapaki ya mbao ambayo ni fumbi na ina faida mingi sana. Na ukipahatika kupata, sio umewacha tu ikilala hivyo. Sina faida kubwa sana kwa watu ambao wanalima ukulima wa aina yoyote ile. Ina usaidizi kubwa, na faida yake katika ukulima wa mboga mfano ni kwamba itakuwa inazuia makwekwe, na nitakuonyesha katika video mwisho jinsi ambapo utatandika katika shamba lako ili zuie maji isiyeyuke kwa haraka. La pili ni kwamba itakuwa inazuia makwekwe isimee, na itakuwa imekusaidia sana usije ukawa unalima kupoteza wakati. Na tena utakuwa unapolima na labda na chembe, utakuwa unayeyusha hiyo shamba lako, utakuwa unapoteza fertility ama mbolea zenye ziko chini. Na tena hii ukishaweka kwa shamba lako, inasaidia shamba lako kupata baadaye kirota ama ikianza kupotelea kwa mchanga, inaanza kuwa mbolea. Okay? So ukiwa na mboga ukulima wako wa mboga aina hii, jinsi ya kuzuia sasa mimea aina ya makwekwe isimee tena ni kuweka sawdust kwa namna hiyo chini ya mboga zako, na unawacha mboga zako zinawiri ziko zimesimama juu ya sawdust, na sawdust ziko chini ya mimea yako. So kwa namna hii utapata kwamba maji zimezuiliwa chini na haitayeyuka kwa haraka, na itachukua muda mwingi sana, kwa sababu hii bado haijapoteza ile ugumu wao.